tengo y entrega la vida. Yo. Aló. Aló. VP. Hey, poa. Sami ilikuwa na expect nipate dem. Waja mi nilituma request kwa leo watu wa 22277 ili ya unaunganishwa na dem. Sasa kumbe wewe ule unaongelesha nani unaanza kuniambia mambo ya madem tena sasa. Natatizika wewe ni kama uleka namba yako huko unataka magay. Kwani who are you? Mimi nataka madem, mbona unaweka namba yako kwa site ile ya madem? Wewe ni mjinga sana wewe. Unaniongelesha mambo ya wanawake hapa kwa simu. Si utafute mwanamke. Wewe ndio unaleta shida. Wewe utoka wewe ndio utafuta wanawake huko mali unaishi bwana. Kwani huoni wewe wachaga ujinga wewe. Mbona kaje namba yako huko kwa namba za madem? Wewe acha ukumbavu, kata simu yako wewe. Unanikasia na mtu ananipigia simu, kata hiyo simu bwana. Siwezi kata, wewe ni mtu ambaye una kanaji unaikaje namba yako kwa mahali ambapo unajua kuna madem. Mimi namba yangu wapi wewe? Kwa hiyo site ya 22277 mimi najua napata dem. Wewe mtongoza wasichana unaenda kutafuta na wasichana kwa simu. Hata kama sisi mimi natumia pesa yangu sio ni mjinga wewe. Unaonyesha ujinga wako mali inafika. Kwenda wewe kwa nini wewe unatafuta mwanamke unatongoza live unatongoza mwanamke kwa simu ama wewe una kasoro nini? Unataka nikutongoze wewe ndio ujue najua kutongoza. Sasa wewe unaanza kunipigia unaanza kunyambia unataka dem gani wewe? Mimi nilikuwa najua napata dem juliweka kwa site. Ni mzee wewe jinga hii. Wacha kunitukana bro. Wacha kunitukana bro. Unajua naweza kutrack. Naweza kutrack. Naweza hata kukutrack bro. You know unanijua mimi. Kwani wewe kwani unatukishatisha hapa? Kileka namba kwa sasa. Wewe ukujinga bwana. Maisha Kenya inatuandama au usiletee maisha yako. Wewe ni mwizi tu. Wewe unaonekana uko na pesa mingi ya kuharibu. Wewe uliweka namba kwa ile site ndio watu wajue ni dem. Wewe unipe hiyo pesa uko nayo ndugu wewe. Wewe uliweka hiyo namba kwa ile site watu wajue ni dem wa kutumia madogo. Namba wapi? Wewe ni mwizi tu. Ati mimi ni mwizi wewe. Uliweka ndio hata kutumia makwenda huko. Kwani nani hawajui? Jamaa huyu akeleka pia ti namba aliweka wapi? Anatafuta dem kwa simu. Sasa ananipigia sasa kuniambia wewe mimi natafuta dem. Sasa ananiambia dem mimi ni dem. Na mimi natafuta namba ya kupigia huyu buda hata ananikatia. Huyu ni mjinga. Hii namba utaacha hizo. Utatoa hiyo namba yako huko. Sasa wewe mimi niko na biashara bwana wewe. Kata simu bwana. Mimi siko na biashara ya wasichana bwana. Kitu nataka nini mbaya na wewe? Kitu nataka utoe namba yako. Utoe namba yako huko. Nitoe namba yangu wapi? Wewe sio dem. Unaekaje namba yako kwa site watu wanatafuta madem? Mbona unaeka namba yako huko? Namba yangu nimeweka wapi? Umeweka huko kwa 22277 watu wanakonekiwa na wewe wanajua ni dem. Watu wanalipa dozo. Wewe ni mwizi. Nini? Unacheka nini? Angalia hiki kikora tu. Wewe ni mjinga zaidi. Unajua lili? Nini? Fanya hivi. Fanya hivi. Nini? Wewe inakaa una kasoro wewe. Unawezaje hata kutafuta mwanamke hata uone? Si mtu anaangaliaga mwanamke je anatongoza? Kwani huko si watu unaona si hapo umeweka sura ya dem? Unaenda kwa side kutafuta msichana kwa side. Si imekuwa hapo na sura ya dem. Wewe mwanaume wa wapi wewe? Nara hii wewe. Wewe kwenda. Wewe na kawe una madiokore wewe. Wewe ni kelele tu uko nayo wewe. Madiokore ni wewe. Wewe una madiokore. Wewe unatafuta kwa side bana urembeshe tu mboka kwa manzi tu nje. Wewe ni jinga wewe. Kwani uone ni shida kuromba za manzi tu. Ah, mimi sienda kuroko. Aki kwa side na watoto wanapita kwa barabara hata kasi mjini nitakatia. Hata labda una dem na una. Ai, wewe mimi sitafutagi dem kwanza. Dem unajua ni mama mzee. Wewe unajua maana ya dem, angalia kwa dictionary. Wewe unatafuta dem bana utafute gachungwa, agal toto. Wewe tafuta agal toto, acha kutafuta madem wewe. Ni nini mbaya brother? Wewe unataka tu kuibia watu kwa site. Acha, hata gani wifi wenyewe huwezi pata kwa site. Wewe ni mtu tu kuibia watu kwa hiyo site wewe. Ah, wewe kwenda huko. Laibia nani? Na kuibia ndege. Na niko na yangu. Naitwa Sugar Boy na kupigia kutoka Radio Maisha. Ujawana ni setu. Sugar Boy. Umenipata jobu.